Hii ni Swahili Television, tuko Dunga mjini Kisumu, na hii ni safari ya babu ambapo tuna wasanii chungu nzima, wasanii wakuja, wasanii wanaokaa hapa, na mambo mengi yanafanyika. Na safari hii ni ya kutoa mafunzo kwa wasanii chipukizi, wasanii ambao ndio wameanza shughuli hii ya kujiingiza katika tasnia ya uigizaji, na wanahamu kabisa kubobea. Sasa kuna mambo mengi ambayo wanapasa kuyajua. Huku kucheza, mtu unachezaje? Hakuna mahali utakwenda kama ni shule ufundishwe hisia. Ni wewe mwenyewe unajua kucheka, unacheka vipi? Ni wewe mwenyewe unajua kulia, unajua unakulia vipi? Unaona bana, Sasa kwa hivyo sisi tuko katika mafunzo ambayo ni practical kabisa. Na tunafunzana hapa kuhusiana na mambo ya skits. Kwanza hebu niambie wewe unajua mambo ya hizi vitushi vinaitwa anecdotes fupi fupi kama hivi, skits. Skit ni nini kwanza? Skit ni ile Kiswahili ni ngumu. Wewe sema kwa Kiingereza. Poleni. Skit ezo ya kuigiza lakini kwa kifupi, yenye inafunza jamii kulingana na maadili. Wewe ushawahi kucheza skit wewe? Yeah, nishawahi cheza. Kama ipi? Kama ipi kwa vipi? Kama kwa mfano, skit ambayo nilicheza mimi ilikuwa skit kama hii. Wewe mbona unanichezea? Unanichezea kwa nini mimi? Mimi nimekukosea. Mimi nimekukosea wewe. Umenikosea mimi. Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi? But skit kama hiyo sasa. Ma ilikuwa ni ya kuhusu nini? Hiyo skit ilikuwa inahusu mapenzi mostly. Ilikuwa inahusu mapenzi. Sasa mimi nilikuwa na act kama nimechezwa. Yes, sitaki kumwambia, lakini nilikuwa namuona na mwanamke mwingine nasikia vibaya, lakini ukweli ni au kwa ananicheza. Yeah, naam. Sasa hizi zinaweza zikafanyika mahali popote pale, sokoni, kama hivi sisi tuko Dunga hapa na tuna wasanii. Kwa sababu ziara ya babu imepata wasanii wengi. Kwa hivyo, wewe ni msanii? Mimi si msanii. Mpigaji picha ama na wewe unafanya shughuli gani katika tasnia ya uigizaji? Niko katika media. Ya mimi ni media personality. Kuchukua video, kuongoza skits. Ndio mambo yangu hayo. Kutangaza, kufanya interviews pia. Sasa huwa inapangwa vipi skit mpaka ndio hivi ifanyike? Sasa producer ama nani director awepo afanye aifanye? Lazima kwanza tukue na waigizaji. Ya pili lazima tujue waigizaji wenyewe watatumia maneno ya aina gani kulingana na theme ya skit yenyewe. Lazima pia tukue na environment ambayo ni mazingira ambayo skit hiyo itafanyiwa. Lazima tukue na mpiga picha ambaye atakuwa ana record skit yote. Na lazima pia tukue na audience. Sasa hapa nafikiri hayo mambo yote yanaweza kukamilika. Ngoja nimuite bwana mmoja hapa ambaye amesema kwamba na skit yake. Na tunaweza tukaipanga hapa hapa na tukaicheza. Njoo bwana. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa David Masinde. Mimi hucheza skit hizi fupi kwa sababu ya kuelimisha jamii. Kwa sababu labda jamii nyingi zinafurukika kwa sababu ya kazi. Watu wamepoteza mwelekeo kwa sababu ya kutafuta ajira. Sasa unakuja unapata mtu anaenda kwa muda mrefu, alafu anasahau nyumbani, anakosa hiyo communication. Kama sasa saizi labda tuko kwa tua ya babu hii, nimewacha mke wangu, labda Eldoret, huko ndio tunafanya kazi mbali, alafu yeye labda sijakuwa na yeye communication. So inaleta hiyo utengano. Nikirejea nyumbani, unakuja unapata kunakuwa na utatizo. Labda yeye amencheza kwa sababu ya huo muda mrefu kukaa nje bila communication ya. Sasa kwa nini tuandikie mate na wino upo? Si tunaweza tukajaribu hapa kama tunaweza. Sasa wewe unaweza ukachagua watu kama wangapi? Inaweza kama kitu kama hiyo ya kutoa mafunzo ya mtu ameenda fimbo ya mbali, tuite fimbo ya mbali. Haiui nyoka. Sasa hebu wewe mwenyewe utacheza kama huyo? Yeah, nitacheza mimi mwenyewe kwa sababu ninapotoka safari na kuja nitafukuzwa. Nitakapofukuzwa kuna mwingine pia labda atakuwa msamaria, lakini majirani watakuja wajaribu kumsii mke wangu tuelewane kabla afanye hiyo, anisikize kwanza, labda nilikuwa na matatizo katika safari, labda kazi iliongezeka ikakuwa saidi, na labda mimi ni mlinzi wako ama ni mlinzi wa mtu fulani mkubwa, kama wakubwa wanapoenda kusafiri mbali mbali. Sasa labda inachukua muda mrefu bila mimi kucommunicate na simu ya. Hebu tuone kama hawa watu wa hapa
Kuna mtu yote pale anapenda, kuna kitu cha kucheza hapa cha comedy haraka haraka, pengine kuna mtu anayempenda kushiriki? Ama hakuna, kuna mtu, nani anaweza kuwa msanii? Wewe unaonekana unaweza eh? Unaweza kujaribu? Eh? Njoo basi, kama unaweza kujaribu njoo upande huu, alafu utapatiwa party ya kwamba na wewe ujaribu kwa kipaji chako. Pengine hii ni tour ya talent search, naona unatafuta vipaji. Wewe unaitwa nani? Naitwa Austin. Austin Wangila. Na hapa ni wapi? Hapa tumekuja kama shule tu ya nini, kama Christian Union ya Kaimosi Friends University. Okay. So tumekuja tu kutembea tembea maziara tu. Yeah. Aya, sasa basi unaweza kuwa audience, unaweza kuwa wale watu wa kutizama, si ndio? Yeah. Aya, sasa. Aya, tu sasa tu wewe una sasa ni watu wangapi ambao wanaweza wakacheza hiyo? Kwa sababu ya mafunzo ya jamii inaweza chezwa na watu watano. Sababu mimi wakati mke wangu atanifukuza, basi majirani watajaribu kuingilia. Watakapoingilia labda yeye anasema amefika mwisho. Atakapofika mwisho mimi nitaondoka. Kumbe alikuwa na mtu mwingine. Yeye ataenda na mtu mwingine. Alafu wakati mimi kutoka kwa hasira napatana, kumbe kuna mtu mzuri pia nje, Msamaria. Haya, sasa hao watu watano ni kina nani hapa? Watu watano, huyu atakuwa mume wa kukuja kumreplace, wa kunichukua nafasi yangu labda ule, kwa sababu huyu amenikataa. Kumbe wakati nilipokaa nje kwa muda mrefu huyu walikutana naye. Sasa wakati mimi ninatoka, majirani hapa watakuja, huyu ni jirani, atakuja kumsikia nisikize, lakini hata nisikiza. Sasa wakati mimi natoka, nikikuwa nimekata tamaa, kumbe kuna mtu nje huyo, basi atakuja kureplace mpenzi, labda ndakusha kile alafu anisaidie kwa usamaria, alafu tujuane. Yeah. Mmelewa nyinyi mliochaguliwa mfanye. Wewe, sasa wewe utacheza part gani? Mimi nitakuwa bwana wa mume, bwana ya bibi mpya. Sasa nimepata bibi mwingine. Juu nilipata bibi kama alikuwa anateseka, na nikakuja nikamchukua na nikamtengeneza. Juu bwanake alimwacha kitambo, mwaka 5 iliyopita. Sasa mimi nitakuwa bwana wa bibi mwenye bwanake alienda kufanya kazi. Wewe nikirudi kwako wewe sasa, kama umepatiwa nafasi uwe producer, uproduce his kit, ungepanga vipi? Kwanza mazingira yenyewe sina uhakika nao, lakini kwa sababu haya ndio yaliomo kwa sahihi, itabidi tuyatumie tu ipasavyo. Haya. Lazima pia tutajumuisha wanaotizama. Hawatajumuika directly, lakini watakuwa, unajua, kwa sababu hakuna skit bila audience. Na since locals wenye tuko nao ndo audience wetu, hao ndio tutakaotumia. Sasa atakapoenda kuokotewa wallet yake ambayo atakuwa ameangusha njiani baada ya kutoka nyumbani kwa mke wake, atakaye mwokotea atakuwa katikati ya umma ambao uko hapa unatazama leo. Haya, sasa mko tayari? Mimi ni mume wako, kwani hapa unapoishi ni kwa nani? Ni kwa mume wangu. Hii ni nini? Inaashiria nini? Hiyo imaanishi kitu. Ulienda Somalia miaka ngapi? Miaka mitatu. Miaka mitatu uliniacha nini? Niwe nikikula nini? Uliniacha niwe nikikula kazi. Mimi nilienda kazi. Mimi nilikwambia naenda kazi. Sasa mimi nimeajiriwa kazi, ningekaa nikukule wewe. Sasa ulienda kazi ndio. Lakini hata simu kupiga kusalimia mke wako. Mimi ni afisa, lazima nilikuwa nafanya huduma, natoa huduma kwa sababu ya ulinzi. Mimi siwezi nikashika simu wakati niko na mkubwa wangu. Rudi huko ulikotoka ukalindane. Jamani, nilibaki huku nilindwe na nani? Jamani, ielewe, wakati mwingine hatuwezi tukaishi kati mke wangu, maisha hayezi yakaendelea bila kazi. Wakati mwingine ni ngumu, hatuwezi tukakaa, tutalisha nini watoto? Mke wangu anielewe, mimi ninatoka kazi. Ninatoka kazi miaka mitatu nimekuwa nje. Unataka nielewe nini? Anataka nielewe tu, mwanaume ni kuelewa, maisha siku hizi ni kuelewana. Sijui mnataka nielewe kama ameenda nielewe. Unataka nielewe nini? Kuelewane tu. Unataka kuoana? Mchukue. Nisamehe mke wangu, nilikuwa kwa ajili ya kazi. Nisamehe nini? Nisamehe kwa sababu ya kazi. Unaona huyu? Alinifanyia kazi zote za kiume. Alinifanyia kazi zote zenye mwanaume anaweza nifanyia. Uliniacha nikiwa na mimba. Mimba ikatoka. Hata uwezi, kuna
nataka nifanye nini? Mdogo kama huyo. Yaani mtoto ana usashamba kwa sababu usinifuate tena. Usiwahi nifuata tena. Unanipatia machungu sana. Yaani unaenda na mtoto kwa sababu? Wacha niende na mtoto wewe.